Turn it up. Blue's got the airwaves on lock. William Tuva. Ladies and gentlemen, it's about to go down. Ladies and gentlemen. May I have attention for attention, please? This is Mambo Mseto. William Tuva. The People's Station. Radio Citizen. Radio number one. Mkamate mabega, huyo, sike kiuno, huyo, lambe unyai, huyo, kalie kwa, huyo, Doduba niko na Will M. Tuva, ndani ya Citizen. Mkamate mabega, huyo, mshike kiuno, huyo, lambe unyai, huyo, kalie kwa, huyo. Mambo vipi Doduba? Shwari, Kenya, mambo vipi? Hapa Kenya kila kitu shwari kabisa, konki! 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 Konki master! So ili neno konki masa kwanza lilitokea wapi Dudu? Konki ni idea yangu mwenyewe. Na ndio maana ina aji mbele. Kwa hiyo ni mtu ambaye amefanya kazi kwa muda mrefu, ana maadili mengi, lakini amewashinda. Naweza nikafananisha makonki kama wakina mzee Kenyatta, ndio mkonki. Kalikomboa Kenya, hiyo ni konki. Watu kama wakina Nyerere ni konki. Nelson Mandela ni konki. Kwame Nkrumah ni konki. Mwalimu ni konki. Nimekuelewa vizuri sana. Sasa hivi karibuni umekuja na hype moja kubwa sana. Kuna kipindi ambacho ulikuwa umekaa kimya, ulikuwa haupo sana kwenye airwaves. Labda kitu gani ambacho ulikuwa unafanya katika enzi ya ukimya wako? Leo ndio since 2006 kuna watu walibania muziki wangu wa Tanzania kwa sababu nazungumza ukweli. Mimi napenda wasanii walipe vizuri. Tanzania kulikuwa na tabia msanii anatoka Euro, Amerika analipwa milioni 100. Msanii wa Tanzania anapewa hela kidogo. So mimi ni mwanaharakati wa kupigania haki, kutetea watu, kutetea jamii yetu. Mimi ni mmoja wa wasanii tulioanzisha Bongo Flava wa Tanzania 1999. Sasa wa jamaa kwa anajitania muziki wangu na kutoka hivyo. Kwa hiyo ni 12 years of 2006. Ni mwaka 12. Kwa hiyo nimeendelea mpaka sasa hivi. Lakini nina biashara zangu zingine, nina kampuni zangu. Sasa ya kwa hiyo, lakini Wasafi, kina Diamond Platinum, wakaniita. Unaona walimu waniita, nikawa kwenye kia Wasafi Festival. Naam. Lakini wakaniomba toa ngoma, nikasema sitoi nyimbo. Lakini hiyo konti tena nimefanya na Elimani, wote wameniazimisha nitoe ngoma ya Diamond Platinum pamoja na Wasafi. Kuna siku hivi karibuni ulikuwa unataja orodha ya watu ambao wanafanya mambo kinyume na maadili, na inasemekana kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vilikupatia umaarufu mkubwa sana, kwa sababu haukuona aibu kutangaza watu ambao wanafanya mambo ambayo ni kinyume na maadili. Kwanza unazungumziaje kuhusiana na hiyo hatua yako ambayo ulichukua kuweza kutangaza watu ambao wanatajika na kuheshimika kuwataja kwamba wanafanya mambo kinyume na maadili? Yaani mimi mzazi nilitoa mimi na mama nilisema na lazima. Mimi toka ndogo niko kanisani. Na nilikuwa nikikewa na hizi vitu vinavyofanyika. Kwa hiyo mimi alimeza sera. Kwa hiyo hiyo ni kazi ya Mungu nilifanya kukemea hiyo kazi, kwa sababu kuna kazi zetu sasa kwa mapresenta. Alafu baada ya kisha kwa mapresenta kukutana na hawa wanawakilisha hizo vitu. Naam. Kwa hiyo mimi nimeyumba, sitaki Tanzania, sitaki Afrika iwe kama Sodoma na Gomora. Naam. Na nitaendelea kukemea vitu vyote vya kishetani. Kwa hiyo sikuogopa na niko proud kwenda, kwa sababu nafanya kazi ya Mungu na siwezi kumwogopa mtu ambaye amelaaniwa duniani na mbinguni. Alright, sasa kuna watu wamekuwa wakijiuliza ulitoa wapi ushahidi wa wale ambao uliwataja? Labda ulijuaje kwamba hao jamaa wanahusika kwenye hiyo shughuli? Na ndio maana mzazi mimi sio mzee askari, nimetaja mwanasiasa, mzee askari nimetaja mcheza mpira, kwa sababu siko kwenye hiyo dunia. Naam. Siko karibu na wacheza mpira labda wa Yanga, Simba, siko karibu mimi na wanasiasa. Kaza siwezi kumdai, na wale niliowataja nimetaja nikiwa na uhakika kwamba wamefanya hivyo vitu. Na ndio maana umeshindwa hata kufanya kitu chochote, kwa sababu hawana maisha. Unajua vizazi vilisiva wanalalamika kimtani kwamba jamani, tuambie vyangu, sisi ni watembezaji mastaa, tumetembeza vyangu brandi namba moja, brandi ya vyangu namba moja duniani.
ni Marinda ambaye aliyeumba Mungu. Naam. Ukipoteza Marinda hata wewe unaweza uwe na mazoea, uwe ndiye leo niwe nafsi. Naam. Na kuelewa. Kwa hiyo wale nina uhakika wanachokifanya, na ndio maana hata hawawezi kujitetea kwa jambo lolote. Hiyo serikali ya Tanzania ikamwambia kwamba tulia kidogo, usiendelee kukaza, nikitaja nchi Kenya mtazimia. Yaani nikitaja nchi ya kati Kenya mtazimia. Na sasa serikali imekuomba ikasema bwana tulia kidogo, punguza kasi kidogo kwenye kutaja hiyo listi. Kwa sababu ilikuwa taharuki, alafu watangazaji si wana familia zao, wana familia zimesambaratika kama walikuwa wajui. Aha. Unaelewa? Nimekuelewa vizuri. Wana familia zao zimewatenga, ushaelewa, familia zote zimewachukia. Je, ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu alifanya kikufuata? Je, kuna mtu yote ambaye labda amekuchukulia hatua ya kisheria kwenda kukushtaki kwa kuweza kumtaja katika wale wote? Wanaenda kumshtaki, wanaenda kumshtaki polisi. Mhm. Lakini mwisho wa siku hakuna kilichoendelea chochote, kwa sababu hii ni God's power, ni kazi ya Mungu, nguvu ya Mungu ndio inayofanya kazi. Ishu nyingine ni kwamba kuna kipindi ulimtaja Diamond ukasema kwamba anakosea kuvaa cheni kwenye mguu, na sasa hivi umekuwa washikaji sana, inakuwaje? Mimi ni mvazi huru kubwa, hata wewe ukikosea nakwambia hapo hapo. Naam. Nilimwambia mdogo wangu Diamond, unatakiwi kuvaa kikuku. Naam. This is East Africa, hii ni East Africa. Usivae vitu kwa kujaribu Marekani tu unaenda Ulaya. Naam. Kama mdogo wangu, na aliyeshika. Naam. Lakini wale mvishe wasanii wa Tanzania wengi wanaogopa kuvaa, sio wa kweli, wakiona Diamond na Wasafi TV wanaogopa. Mimi na kuchana siangalie ni nani. Naam. President akienda tofauti na kuchana. Okay. Hiyo ndio kazi ya Mungu. Nimekuelewa vizuri. Na juzi Chidi Benza ameongea mengi tu, akasema kwamba alikuwa ni kama mbona anasema kwamba yani yeye ndio angefaa kupewa chance, yani wewe una konki konki master, yani hamna kitu. Unalizungumziaje? Kwanza msalimieni sana na mimi na P-Unit kwamba wanatakiwa wamchukue Chidi Benza na lori wamtume, kwa sababu huko watu wamesema kutolewa kumpiga imeshindikana. Chidi Benza kazi kama taira, umeelewa? Naam. Chidi Benza sasa hivi anaweza kumpa show akalala hoteli, akaiba simu za watu, akaiba matao. Sasa utapataje pia kule Dodoma? Alienda kwenye chua. Naam. Kamponza promota, ushanelewa? Naam. Anakuambia na madawa kulevya, wamekamatwa. Yule promota ambaye simu mashtaka ameandika kakaa polisi miezi miwili kwa sababu ya Chidi Benza. Sasa sisi kama wasabu festival hatuwezi kutembea na mimi na kibaka. Okay. Na nina mbili na mkasimia. Kwa hiyo nonini. Naam. Nonini sasa hivi anamsikia nonini. Naam. Kiyuriki wamchukua Chidi Benza ya mpibu kwa sababu ndo rafiki yao. Asante. Kama watu wa kingia kwenye Instagram page yangu Bibi Mbaya TV wataona Diamond kuna kitu kwa rekodi lebo, kuna kazi nyingine tumerekodi leo usiku. Kwa hivyo kuna kazi unafanya na Diamond Platnumz, ama kuna tutarajie kazi kutoka kwako na Diamond Platnumz? Hiyo ni secret, hiyo ni surprise, mzazi, sio na wapi sana mzazi. Alafu ni mamisi Nairobi, sijawahi kufanya show Nairobi, kwa hiyo watu wa Nairobi nawapenda sana, wana talent, sisi zenye watangaza Nairobi, Mungu atujalie. Asante sana Dudu Baya, Konki Master, nimefurahi kuongea na wewe. Konki, Konki, Konki Master. Konki! Asante sana, asante sana. Mkamate mabega, huyo shike kiuno, huyo mlambe unyayo, huyo kalie kwa huyo. Dudu Baya niko na Will M Tuva ndani ya Citizen. Mkamate mabega, huyo shike kiuno, huyo mlambe unyayo, huyo kalie kwa huyo. Jiunge na Mseto East Africa Family kwa kusubscribe katika YouTube channel sasa. Weka notification button on upate update zote mapema. Kumbuka, Mambo Mseto, nyumbani kwa malezi ya vipaji.